tumerudi wabunge wamekaa na wako yani wanachangamuka. Tunafurahi sana kwa wiki kupata upendeleo huu wa kutembelewa na waheshimiwa. Ukizingatia sasa wakati huu kuna mijadala tofauti inaendelea kuhusu siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Na kwa kuwa bado tuko katika siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa Rais na nyinyi waheshimiwa ndio watekelezaji wenyewe na mko chini ya uongozi wake, tukaona ni vyema kusema siku 100 za uongozi wa wabunge. Unaonaje? Yeah, good. Inakaa siku 100 ya uongozi wenu. Kwa sababu nyinyi mko chini yake. Si ndio? Sasa ni ahadi gani kubwa ambayo ulitoa kwa wananchi ambayo unatakiwa kuitekeleza ili kuwafuta wananchi wako machozi, jimbo lako machozi. Moja kati ya kazi ya wabunge ni kuisimamia serikali, ibara 63 ibara ndogo ya 3 inasema kazi yetu sisi ni kuisimamia serikali. Tunapaswa kuiambia serikali fanya 1, 2, 3, 4 na ndio hicho tumekifanya. Moja ni kuwasemea wananchi ambao nimekifanya bungeni, nimeongelea changamoto za barabara katika maeneo yangu katika jimbo langu la Segerea ninapotokea. Tumeweza kukutana wananchi, tukaona tunaweza kuanzia wapi katika kutatua hiyo kero, tukisaidiana na serikali. Kilio cha vijana cha muda mrefu cha kuto utumia uwanja wa Tandika Mabatini nimekitatua, na sasa hivi uwanja uko vizuri, vijana wanacheza mpira. Nimezuia bomoa ya wakazi wa mabondeni. Natambua Temeke watu wanaoka mabondeni ni wengi, nimezuia kwamba asibomolewe mtu, lakini tunatoa elimu kwamba maeneo hayo si salama, kwa hiyo watu wafanye taratibu za kuhama taratibu, lakini sio kwa kubomolea. Ndani ya halmashauri tumepushi mradi wa DMDP ambao ulikuwa umesuasua kwa muda mrefu. Ule mradi sasa hivi pesa imetoka na taratibu za kuwalipa watu kwenye zile maeneo ambayo tunabomoa ili kujenga barabara zinaendelea. Kabla ya mwezi wa 5 watu watakuwa wako site wanajenga barabara kwenye jimbo la Temeke. Tunajenga barabara kwa kiwango cha lami, tunazitia taa za barabarani. Kwa ile ahadi nilowaambia kwamba naijenga Temeke mpya, tayari tumeshaingia kwenye operation. Mimi mpango mkakati wangu, ninabeba mpango mkakati wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huo ndo mpango mkakati wangu. Na katika hiyo nimeweza kwenda na vitu viwili mpaka hivi sasa. Cha kwanza, tunaposema elimu bure, mpango mkakati wangu umejikita kuhakikisha kwamba tunapata ukombozi na fursa rasmi kwa vijana wetu wa vyuo vikuu kuhakikisha kwamba wanapata mikopo. Lakini pia katika kutekeleza azma yangu, siku 3 kabla tujaenda bungeni, niliweza kwenda Wizara ya Elimu na nikapata kikao na Profesa Ndaluchako. Na katika kikao changu kile tuliweza kushare na kubadilishana mawazo changamoto ambazo tuko nazo especially kwenye masuala ya bodi mkopo. Ni dhahiri kwamba mfuko ule bado haujapata rasilimali fedha ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji. Kwa hivyo katika maongezi yangu na katika struggle nilizonazo, ninafikiri sasa it's a high time kuweza kuinvite enough key players kuweza kuliquidate hiyo funds ya high learning institution helps, kuweza kuliquidate, kuweza kuinject pesa nyingi za kutosha na kuweza kuona kwamba vijana wetu wanapata fursa za mkopo na ili waweze kuendelea na elimu. Kwa sababu tunaposema kwamba tunaenda kwenye ulimwengu wa viwanda, you see, tunaenda kwenye uchumi wa kati, tunahitaji kuwa na rasilimali watu ambao wako well educated. Kwa hiyo ni vyema sasa tukaweza kuanisha haya mambo kwamba vijana waweze kupata mazingira stahili ya kuweza kusoma bila kubugudhiwa, kwa maana ya kwamba waweze kupata mikopo kwa wakati maalum. Lakini pia katika ziara yangu hata katika bunge nimeweza sana kutetea na kujenga hoja ni kwa namna gani sasa imefika muda hawa vijana waweze kupata hostels katika maeneo yao wanayosoma. Mheshimiwa kutoka Tanzania. Mimi siku 100 hizi mambo mengi nishayafanya. Kwanza ukienda jimboni kwangu kwa mara ya kwanza kabisa tangu nchi imepata uhuru, niloyafanya hajawahi kufanya mbunge yote. Niporudi kulikuwa na matatizo mengi kwenye shule, hakuna vyoo. Lakini kulikuwa na maeneo ambayo ukienda hospitali ya wilaya pale hakuna jengo la kulala wauguzi. Nilivorudi tunipeleka saruji pale mifuko 2500 ambayo nimeigawa kwa sehemu tofauti. Lakini katika hizo sehemu nilizopeleka, nimepeleka saruji mifuko 200 kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi cha wilaya. Maana hatuna kituo cha polisi cha wilaya. Nimepeleka saruji mifuko 200 hospitali ya wilaya ambayo tumeshafyatua tofali, na ninaporudi tena kesho kutwa naenda kuanzisha foundation kwa ajili ya jengo la wauguzi. Kwa maana watu wa Tandaimba wakifika hospitali ya wilaya wanaishi vizuri. Lakini kwenye shule za msingi kulikuwa kuna tatizo la vyoo.
41% tayari nimeshapeleka saruji, wameshapiga tofali na wengine wameshaanza kuchimba vyoo. Na niwakaribisheni kama mtapata fursa, muje Tandaimba ili atilisi hao wenzangu wa CCM waweze kujifunza mambo kadhaa tunayofanya wabunge wa upinzani. Lakini ni juzi tu nimerudi huko, kulikuwa na mafuriko huko makubwa. Nikafanya juhudi za maksudi kabisa kutafuta boti, nikaweza kuokoa watu wale 360 wamevushwa pale. Kwa hiyo tunakwenda na tayari kuna baisikeli ambazo sikuahidi kwa ajili ya vilema ziko tayari kamata pale. Kwa mzee wangu wa CCM ili ajifunze, ni bora tukiondoka leo tukimaliza semina hapa twende pale apate changamoto za kwenda kupeleka kwenye jimbo lake. Kwa hiyo tumekwenda bila furahi sana, manake naona kila mmoja akizungumza anamtaja mgombea wa CCM. Mimi napenda kuambia natoka kwenye jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, ndio mbunge wa kwanza kwenye lile jimbo. Manake ndio kwanza nimekabidhiwa ile jimbo jipya na mimi ndio nimeafu bado kijana ndio. Kijana una nguvu. Lakini nilichoweza katika zile siku 100. Manake sisi tuna kiwanda cha pamba pale cha Manonga Jineri ambayo ilikufa miaka mingi, lakini nimekipigania na kuhakikisha kwamba nimekizungumza hata bungeni, lakini bado tumeona mawaziri hawa kuhakikisha kwamba wanakifufua kile kiwanda ili kiweza kustimulate wale watu walioko katika wale mazingira kuweza kulima zao la pamba kwa wingi sana ili kuweza kulipatia pato taifa letu. Maanake unapozalisha zao la biashara, maana yake tunauza, tunapouza tunapata dola, tunapopata dola maana yake tayari pato letu limekuwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunapozungumza nini nimekifanya ndani ya siku 100, maana kiachilia masuala ya viwanda ambacho na mimi kwenye jimbo langu lipo, nikizungumza amezungumza mwenzangu hapa michezo, mimi kama michezo umecheza ligi kila kijiji, so huyu wilaya si nimewapa kiwanja kila kijiji. Yani nimetoa mipira na jezi kwa kila kijiji na vijiji 70. Vijiji 70. Kwa kila kijiji vijana wamecheza na niliwaahidi watacheza mipira, watafurahi na vijana watapita michezo watakuza vipaji vyao. Lakini ukiachilia hilo, kuna masuala mengine ambayo yanahusu labda vyoo, amezungumza mwenzangu vyoo vya shule nini. Nimeshapita mashuleni, nimekagua shule, nimeweza kutoa saruji, nimetoa hela kwa ajili ya vituo vya polisi. Kwa kuna vitu ambavyo tayari tunavifanya. Asisema kwamba hawa waje wajifunze kwetu. Hata wao CHADEMA waje wajifunze Manonga. Waone Manonga. Namalizia. Kuna issue moja ya issue ya barabara. Maana kuna issue kubwa ya barabara. Tuna barabara moja kubwa ambayo inatoka Puge kwenye jimbo la Tugwangala, inapita Simbo, inapita Kinko katika hospitali ya Rufaa. Katika mkoa wa Tabora kuna hospitali ya Rufaa katika jimbo langu mimi. Inapita si inakuja Ziba, inakwenda Nzee Shinyanga. Ile barabara tulipata hadi ya Mheshimiwa Rais kupekiwa lami. Namkumbusha tena waziri aje tu kule angalie ile barabara haraka ipate ile lami, manake pale ile hospitali manake ni huduma kwa wananchi. Unaompeleka mgonjwa, manake barabara inatakiwa iwe nzuri. Kwa hiyo unapata barabara nzuri ya lami, manake mgonjwa hata kama anachelewa kufariki, manake akipata barabara lami manake anapona zaidi, anawahi kupona kuliko kuweko kuwahi kufariki. Kwa hiyo nafikiri mheshimiwa na mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza hapa, manake nafikisha yale mawazo na ya wananchi, lakini pia nafikisha mawazo ya kwangu mwenyewe juu ya namna gani ambao tukaangalia zamandani tupate kusikia zamandani wananchi wanasemaje. Haina shida, karibu sana mheshimiwa. Kwa kweli mi bado siwezi kumhukumu kwa lolote, kwa sababu kwanza ni mapema mno, alafu cha pili mimi naona kazi kubwa inafanywa na rais tu. Ufuatiliaji mkubwa unafanywa na rais, wengine wanafanya kazi kwa kufuata anayofanya rais. Ina maana kama wanamuigiliza, mfano mambo aliyofanya rais na wao ndio wanataka kujifanya kama wanafuatilia, lakini hawa watu tulikuwa nao mwanzo hatukuona wale kwa kiafanye. Lakini kimsingi kazi kubwa anafanya rais, na kwa wao uoga wao wa kutokufukuzwa kazi au kuja kuambiwa hizi kazi haziwezi ndio wanafanya kama anavyotaka rais. Kwa mimi bado sijajua kama ameshatekeleza, ila kuna kipindi fulani alitarajia kufika pale, ila tu ni kwa sababu ya pale kuna niliu diwani kwa kuna mgogoro hakuweza kufika. Utendaji wake bado sijalizika nao, kwa sababu barabara bado ni chafu, barabara zingitiliwa kifusi, alafu biashara zinafanywa barabarani sana, yani barabara jiji limekuwa chafu. Tumerudi kutoka kwenye zamandani. Hayo kama mlivyosikia alikuwa maoni ya wananchi, na wenyewe kumkaanza kupishana mkaanza kwa ndio. Sasa katika baada ya kutazama hiyo zamandani, tunaona maoni ambayo mmesikia huko. Sasa tunataka tujue kwamba mnatumia wewe kama mbunge, mnatumia mfumo gani katika
kuwashirikisha wananchi ili kuweza kufanya ule utekelezaji wa ahadi ambazo umeahidi katika jimbo lako? Ninachokifanya sio kukaa mbali na wananchi. Nilieleza mipango yangu wakati wa kampeni. Lakini hata baada ya kampeni napita tena kule kule nilikopita kuomba kura. Tunazungumza nao kwa sababu changamoto zina tabia ya kubadilika. Ile ilikuwa kipaumbele namba moja labda mwezi Desemba, leo inaweza isiwe sio priority. Kwa ni lazima uende. Na nimefanya hivyo. Kabla sijaenda bungeni nilipita kwenye kata zote. Kwa mguu wangu tunatembea na madiwani au wa CCM, uwe wa Chadema, uwe wa CUF. Tunapita tunaongozana kwa wananchi. Nasikia maoni yao. Na ndio maana kwa bungeni nayo yasema ndio niliotumwa na wananchi wangu wa Temeke. Okay, mzee. Mimi strategy ya kwanza kaji. Nimehama Dar es Salaam, niko Sikonge. Hapa nimekuja kikazi tu. Bas. Kwa hiyo vipo mbele na utumia cha kwanza ni kufuatilia. Pili, ukaa na wananchi kwa hela ambayo tunaweza kuyafanya sisi wenyewe kule kwenye vijiji, kwa mfano kuanza msingi au ujenzi wa shule za msingi, kujenga zahanati, tunafanya moja kwa moja na wananchi, afu tunashirikisha serikali ituongezee budget tuweze kufanikiwa. Cha tatu ile kufuatilia, nimekaa na waziri wa ujenzi Profesa Mbarawa kuhakikisha ile barabara ya Sikonge Tabora inapitika, ilikuwa ikatika kwa sababu maji yalikuwa yanapita juu ya ardhi. Kwa hiyo ni sehemu ya ufuatiliaji ambao naufanya na nitauendeleza. Na nitauendeleza na nitakaa Sikonge na mtu wangu sasa yuko Sikonge na watoto wangu. Nataka figisu majungu yote niamalize kabisa. Na tena watajua na wape mwisho. Mimi naishi Dar es Salaam, kwa hiyo na wananchi wangu wako Dar es Salaam hususan Segerea. Na kabla nilipofanya kampeni zangu niliwashirikisha, nilinadi ambayo yalikuwa matatizo yao. Kwa hiyo baada ya kupata ubunge nimesharudi tayari, tumeshajadiliana na wao, wameenda mbali zaidi. Kuna mikakati ambayo serikali haijawa tayari kufinance, lakini wananchi wameshaanza kujichangisha hususan barabara, masuala ya mbunge wa Segerea. Tumeshirikiana pamoja tayari, tunazidi kufanya kazi katika eneo hili, na ninawaahidi siku zote nitakuwa pamoja nao, tutasaidiana, tutaulizana, tutashauriana mpaka kuhakikisha tunaleta maendeleo. Sisi katika kampeni tuliahidi kulikuwa kuna mgogoro kati ya wananchi na wawekezaji kwenye mgodi. Kuna eneo moja la kata yangu na mgodi wa dhahabu, wawekezaji wanataka wajachukue lile eneo. Kwa hiyo kuna malipo ambayo wanatakiwa wananchi wapate fidia. Kwa hiyo kuna fidia ambayo wanataka wengine wapigwe ganji, Waswahili chamjua wanasema ganji. Kwa hiyo nilichokifanya niliwaita wananchi, nikamwambia yeye mnasemaje? Wananchi wakasema tunataka tulipwe. Tulipo kwa staili hii na hii. Nikawasikiliza, nikachukua ile mawazo yao nikampelekea mwekezaji. Nikaona mwekezaji hajaridhika, nikachukua ile mawazo nikampelekea waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Profesa Muhongo. Muhongo akanipa kamishna madini, na juzi Jumapili nilikuwa kamishna madini jimboni pale katika kata ya Ntobo, akizungumza na wananchi wenye moja kwa moja, akawasikia na kamishna akawaahidi kwamba yale madai yenu ambayo mnayadai ni sahihi na tutasimamia mpate. Kwa namna moja ya kutatua na kushirikiana na changamoto za wananchi ni kushirikiana nao. Na mimi ukiniambia kuhusiana jimboni kwangu ni kama vile samaki kwenye maji. Maana yake mimi ninaishi maisha yale yale ya kila siku. Nipo, ukinitafuta asubuhi utanipata, ukija usiku utanipata, ukitafuta saa muda wote unanipata. Ninapatikana nikiwa bungeni, nikiwa jimboni, muda wote nipo. Lakini nikitoka, nikija Buguku, nikija niko Dodoma au niko Dar es Salaam kwenye vikao vya bunge, na mimi nakuja kwa sababu ya vikao. Kama hakuna vikao mimi nakaa kule bush. Nakaa nao na ndio maisha yangu. Sio kwanza nakaa kwa sababu nilipata ubunge ndio nikakae. Hata kabla sijakuwa mbunge nilikuwa nakaa nao. Kwa hiyo nimekuwa mbunge naendelea kukaa nao. Masai umesikia? Ndio. Wale sema mikakati yao. Kila kitu mikakati. Sio mikakati yao tutakosa. Mikakati yao. Wamesema mikakati yao, ahadi zao na walivyotekeleza. Lakini sasa hivi tunaende kwenye break, tukirudi tuendelee kuwasikia. Tena utulie hapo.